Nikusalimie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahara ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia. Wewe uliyeko katika mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza. Kwa muda mrefu nimeendelea kuzungumza kuhusiana na habari ya mangojeo ama ni hitaji la watu wengi ambao wamesubiria juu ya albamu ambayo nimeendelea kuizungumzia toka kipindi ambacho nilichopata ajali mbaya ya gari wakati natoka India kwenye matibabu. Nilizungumzia sana habari ya kuachilia mwendelezo wa albamu ya Ona na Vyomwabudu, yani albamu iliyosababisha nikawa na viungo bandia leo. Kwa hiyo toka nimetoka huko nimekuwa nikizungumzia, na Mungu amekuwa akijaribu kunipa wito tofauti tofauti kwenye majira tofauti tofauti. Nia yangu ilikuwa ni kuachilia ile mwendelezo, yani kiapo cha damu, kwa wakati mwafaka ambao nilikuwa nimeukusudia mimi. Lakini ratiba za Mungu na mipango ya Mungu inakuwa tofauti. Tofautisha mtu ambaye anayefanya mipango yake kwa kutumia akili zake. Lakini kwa mtu ambaye anayemsikiliza Mungu anayemtumikia. Kwa sababu kama tumepewa kazi ya kufanya, lazima tusikilize maelekezo kutoka kwa Mungu. Changamoto ni kwamba ukitumika mbele ya Mungu alafu yeye ndio amekuagiza, alafu usisikilize maelekezo namna ya kumtumikia, maana yake utatumika kinyume. Katika wakati ambao wewe ulikuwa unatakiwa kufanya jambo fulani katika maelekezo ya kimungu, wewe utafanya jambo fulani kwa sababu unafanya kwa matakwa yako na akili zako na kwa hisia zako. Lakini kwa sababu tunapoamua kumtii ama kumsikiliza yule ambaye ametuagiza jambo kwenda kufanya, kwa hiyo tunasikiliza maelekezo ili kusudi tuende tuipeleke injili kutokana na majira namna yeye anavyoweza kutuopaleti. Manake sisi ni kama ni chombo kinachopaletiwa ama kupitia remote. Kwa hiyo aliyeshika remote ya huduma zetu ni yule ambaye ametuagiza, ndiye anayetu control kwamba lazima uende hapa kwa muda huu, lazima hapa utazame hapa, lazima hivyo. Ni vile ambavyo unavyoweza kufungua channel yako au TV yako kawasha ukaamua kusearch channel unayoitaka. Na ndivyo tunavyotakiwa sisi kumsikiliza Mungu ili kusudi aweze kutuelekeza namna gani ya kufanya kazi yake kwenye shamba lake. Kwa sababu ina maana kama hatutamsikiliza yule ambaye ametuagiza, maana yake ni kwamba tutatenda kinyume na tutajikuta tunakosea mfumo wa kimungu, namna ya uendeshaji wa kazi yake. Kwa hiyo kutokana na matakwa yangu niliyokuwa nayo muda mrefu ya kuweza kuachilia hii kazi ya muda mrefu ambayo nimeizungumzia inaitwa kiapo cha damu, na watu wengi wametazama vipande mbalimbali za jumbe hizo za series ambazo nimeziachilia ndani yake, kwa sababu ni mwendelezo wa ile albamu niliyosababisha nikapata ajali leo natembea na viungo bandia. Kwa hiyo kuna mwendelezo wake unaozungumzia kiapo cha damu, namna ambavyo walivyoweza kula kiapo kwa ajili yangu akamwaga damu nyingi sana. Kwa hiyo waliua hapa Tanzania, waliua kwenye makanisa sana, walimwaga damu za watu wengi ambao kwa lengo la kula kiapo kwa njia ya damu za watu wa mashirika wa washirika, alafu lengo ilikuwa ni kuniondoa dunia, na ndio maana ukaiona hii ajali katokea. Kwa hiyo ujumbe huu waliuaisha kuzuia kabla siri hizi sijaziachilia ndani ya kiapo cha damu, kwa sababu mipango yao ilipoendelea iliendelea na nikawa nimeifahamu. Kwa hiyo niliwahi kwamba nitaachilia siri fulani ambazo zimepangilika ndani yake. Kwa hiyo ndio maana nikaita kiapo cha damu, kwa sababu walianza kutoa kafara, wakala kiapo, wakaua, walipouua mitume na manabii wa kishetani walioungana katika mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika. Kwa hiyo ina maana walikusanya nguvu kwa pamoja kwa lengo sasa, kiapo kilikuwa ni kikali kwamba lazima tukubaliane na hali halisi ya kumuondoa duniani na wengine ambao waliojihusisha katika imani za ukweli kupitia mimi ambaye nimewaamsha. Unajua Tanzania na Afrika kwa sehemu kubwa nimejaribu kupaza sauti sana kuwaumulikia watu, na leo tunaona watumishi wa Mungu wanaojaribu kuthubutu kuzungumza haya na mengine yanazidi kuwaletea madhara. Lazima unapojaribu kusimamia katika kweli,
lazima kuwepo na madhara makubwa sana katika maisha yako. Na Mungu mwenyewe ambapo tunapomsikiliza na kumtii katika wito wake, yeye mwenyewe ndiyo huwa anatupigania. Kwa hiyo jambo ambalo nimetaka tu kuzungumza ni kwamba ninalo hilo jambo la kukusihi wewe mtazamaji ama msikilizaji, wewe unanitazama unafuatilia huduma yangu, kwamba kazi hii imefikia mwisho, imefikia tamati. Sijafikia tu ya kuliongelea sana hili, ila sasa hivi ninapofikia tu ya kuongea hivi kwamba kazi hii imefika tamati, iko mwishoni kabisa. Kwa hiyo kumebakia gharama kidogo. Unajua uendeshaji wa hizi gharama sio nyimbo kama nyimbo. Unajua nyimbo hizi za kawaida unaweza kaingia studio kesho katoa, au kaingia kushuti hapo na hapo ukatoa. Kwa hiyo hizi zinahitaji uhalisia. Zinahitaji mtu akitazama abadilishwe, kwa sababu ni ulimwengu ambao nakuletea ujue ama ufahamu. Ni ulimwengu ambao ninakuletea ufahamu kwa kutazama uweze kuelewa, na ni uelewe ni nini ambacho ninachokiimba. Kwa sababu wengi wanafikiri ni nadhalia, yani ni kitu cha kufikirikika, hakipo. Kwa hiyo ili kuwasaidia watu wapate kuelewa kwamba ulimwengu huu unaishi kwenye mikono ya shetani, hususan ni mpaka makanisani. Kwa hiyo ndio maana ninaamua kujisacrifice kwa kumsikiliza Mungu ili aachilie maarifa namna gani ya kuweza kusaidia. Hata kama hujaishi maisha hujaona, basi ujifunze, uelewe tuko katika nyakati za mwisho ambapo mambo yote yameanzia ndani ya kanisa. Na nimejaribu kufundisha sana, na watu wengi wananitazama kwa roho ya uchungu kwamba huyu jamaa anatukana watu, anawasema manabii. Wewe unasema hubiri tu mtumishi, hubiri Yesu. Unawezaje kumhubiri Yesu kama Yesu huyo kuna mayesu bandia wengi, na kuna unawezaje kupigana na adui kama usipojua siri zake, namna gani, style gani yeye anatumia? Ndio maana sisi ambao tumejifunza, mimi ni mpiganaji, mimi nimecheza kalet, nimeenda chuo nimecheza kalet. Sasa katika kujifunza namna ya mapigano ama kupigana na watu kadha wa kadha, kuna level fulani unaweza kupigana na watu wa 5 4 ukawadhibiti, na ukafanya jambo la dakika 2 tu ukawadhibiti. Sasa tumejifunza lazima ujue huyu anatumia style gani, kwamba style hii inatolewa kwa njia hii, style hii inashindwa kwa njia hii. Lazima ujue hivi, kwa sababu kuna style za kupigana. Ina maana kama mtu atakuja kupigana na wewe akapigana na wewe ana style fulani ambayo hujui, maana yake atakuzidi uwezo, atakupiga. Umenelewa? Inaweza ukawa umesoma shule ya kupigana, lakini kama hujafikia kwenye level ya darasa hilo ya kujifunza aina za upiganaji, aina ya mapigo wanaita, maana yake ukikutana hata na huyo mtu na yeye amejifunza kwenye shule, lakini yeye level yake ikawa juu, maana yake atakudhibiti na atakupiga, kwa sababu ana namna ya kukusoma, style yake hiyo ni ya kawaida. Kwa hiyo lazima ujue, hata upiganaji wa kiroho lazima ujue namna ya kupigana. Unavyopigana lazima ujue adui yako ana style gani, ujue siri zake. Kwa hiyo sio rahisi kumjua adui yako kwa njia tu naomba tu. No, lazima ujue mbinu anazozitumia. Hasa unajuaje? Ni kwa kujifunza. Sasa haya ndio maarifa Kristo aliyoyaachilia nyakati za mwisho, kwamba Mungu ameruhusu ili tuweze kuyaishi maisha kwa lengo la kusaidia kanisa. Na ndio maana unaona kuna gharama kubwa, pamoja na kwamba Mungu aliruhusu shetani anipepete katika njia ya yeye. Shetani alikusudia kuweza kuniondoa na kuninyamazisha kwa njia ya kiapo cha damu, lakini haikufanikiwa kwa mkono wa Mungu. Yeye Mungu ndo aliingilia kati akapigana na akamenifanya leo niwe hai. Lengo ni nini? Anatamani kila mmoja, kabla palapanda jaria, asiwepo mtu akusingizia wewe umepotea kwa njia gani, umedanganyika kwa njia gani. Kwa Mungu anahitaji anitumie ama tumie watu ambao wengi wapo kwenye nyakati hizi, ambao wamesimama katika kweli. Anataka watumie ili kabla hajarudi wawe watu wameshaelewa. Kwa kama kupotea, utapotea mwenyewe. Kwa hiyo hatumhubiri tu Yesu kwa dhana hiyo ya kusema Yesu anaokoa. No, hiyo sio injili. Unajua watu wanadhani kwamba kuhubiri ni kusema Yesu anaokoa, Yesu ni mtenda miujiza. Nadhani ndivyo nadharia za watu ambao wafinyu wa injili, yani uelewa wao ni mdogo, wanaongea mabroken, yani wanaongea vitu ambavyo hawaelewi, wanaongea vitu havieleweki. Maana ya injili hawaijui. Kwa hiyo injili sio kusema Yesu anaokoa.
kama injili sio kusema Yesu amenitendea, injili sio kushuhudia, injili ni uwezo wa Kristo unaoleta wokovu. Unawezaje kuleta wokovu? Kuna watu wamefungwa katika kutokufahamu, watu wameenda katika nguvu za giza. Inahitaji sio nguvu tu ya kuomba tu, inahitaji namna ya kutegua mitego. Huwezi kutegua mitego kama hujui namna ya kutegua mitego. Na ndio maana watu wa jeshi, kuna namna ya watu ambao wakikuta wametegwa mitego, kuna bomu limetegwa, kuna watu ambao wapo special kwa kutegua. Manake kama utaliachilia lile bomu na umelikanyaga, litalipua na watu wengine wasiohusiana pale, mtakufa pale. Kwa lazima ujifunze mbinu za adui, ukishazielewa ni rahisi kuipiga hii vita ya kiroho. Na ndio maana Biblia inasema nyakati za mwisho yamkini hata walio wateule watadanganywa. Kwa nini? Kuna dhana ambazo shetani atazitumia kwa ajili ya kuwaragai watu kwa namna ambavyo nje ya ufahamu wao wa kibiblia. Inaona kama utakomea tu kusema nimesoma tu Biblia hapa nimeelewa. Biblia inasema yamkini hata watu. Maana yake ni hata wale ambao wanaifahamu kweli ya Biblia watajikuta wamenashika kama ufahamu wao hauta connect zaidi kumtafuta Mungu katika ukubwa, katika level kubwa. Maana shetani atakuja na tairi ambazo sio za kawaida, kwa sababu vita ya mwaka ya wakati wa mwisho ni tofauti na kile kipindi kile ambacho walikuwa napigana mitume na kina nani. Muda tulionao, vita ya upigana shetani ataongeza tairi za upiganaji ambayo hajawahi kuifanya, kwa sababu ndio muda wake, kwamba hakutakuwa na kizazi tena. Mbingu na dunia zinaenda kufika sehemu moja, level moja. Kwa hiyo ndio maana atatumia staili za kwenda kufa na watu wengi maelfu. Na ndio maana ukisoma katika Ufunuo kwamba anajua wakati wake ni nini, ni mchache tu. Kwa hiyo yeye asinzie halali, anatafuta kila mmoja aweze kummeza. Kwa hiyo lazima tujifunze. Sasa ndio maana ninakuita mtumishi wa Mungu. Unajua unaweza ukachukulia kawaida. Watu wengi wamekuwa wakiona kama anafanya masihara au unafanya natafuta kiki, wengi wanasema. Yaani kila mmoja kutokana na mawazo ya wanadamu yamejaa uovu na mawazo mabaya. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya hakukosekani upinzani. Na mimi hilo nalielewa. Uwezi ukaokoa watu wote. Na Yesu alikuja kutafuta watu wote waokolewe, lakini hawataokolewa watu wote. Alijua kabisa kwamba kuna wengine watakataa njia. Mnielewa vizuri. Kwa hiyo naita wewe uliyeko hapa, naongea tu kiurahisi kukushirikisha hili jambo. Tunatamani kuipeleka hii injili. Baada ya kuachilia hii album, natamani sana ifike kwenye televisheni zote za Tanzania hapa. Sasa kupiga hizi kazi, kuzipeleka hizi kazi ziwafikie watu kwenye televisheni ni gharama. Gharama. Sio rahisi. Sasa hivi injili inapelekwa kwa pesa. Kuna watu wanasema eh, injili siji ni bure. Usilitafsiri hilo neno hivyo. Sisi tunatoa bure. Sisi haturuhusiwi kuuza. Ila sisi tunatoa pesa ili injili iende. Kwa hiyo wewe hapo uliye mtumishi wa Mungu, utatumia pesa yako kuipeleka injili. Kwa sababu sasa hivi niko kwenye gari hapa. Ina maana hapa natumia mafuta ili niende mahala kwenda kuhubiri injili. Hapa niko safarini. Umenena vizuri. Kwa hiyo tunatoa pesa ili tufanyeje? Ili tuihubiri injili kungali asubuhi. Kwa ndio maana nakushirikisha kwenye albamu hii tunapoenda kuiachilia, ifike masokoni. Kwa sababu mifumo ya uendeshaji imebadilika. Ni tofauti na zamani tulikuwa tunaenda kwa muhindi, muhindi atasambaza yeye mwenyewe, itafika kila kona, itafika huko. Kwa hiyo ikitoka hapo utajikuta iko Marekani, iko wapi, iko wapi. Sasa hivi hatutaki kukomea tu YouTube. Sababu hata kwenye YouTube sasa hivi mfumo wako umebadilika. Yaani kadri siku zinavyokwenda, dunia inapinduliwa miguu juu kichwa chini. Kwa lazima tujifunze mbinu na dhana za upambanaji kuipeleka injili. Shetani anavumbua mbinu kila siku. Kwa nini wana wa nuru mnakuwa yani unakuta mchungaji hana mikakati ya upambanaji. Unakuta Mkristo ambaye ameokoka, amefanikiwa kimwili, yani kimwili ana pesa. Ana mkakati wowote wa injili? Hana mkakati wowote. Lakini watu wa nuru wa gizani wana mikakati. Shetani ana mikakati. Na mikakati yake ni mikubwa, na kwa sababu kwa akili za kilimbukeni hutaki kutafuta ujue hata mikakati yake iliyopo ili ujinasue. Ndio maana kwenye mikutano yangu nimezidi kufundisha watu waelewe mikakati ya adui. Ukielewa mikakati ya adui, kwanza utajitahidi kuwa attention. Ukijua majira ya Kristo kurejea, kwa sababu inasema msiwe kama wapumbavu mlio gizani, wasiojua kujiliwa kwa Bwana wao. Kama
kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu. Watu wakaambiwa hivi, ingieni siku saba kabla mlango safina Nuhu ameshaingia ndani. Watu wanazania bado. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji kabla parapanda jalia, tunahitaji kujua, tuwe na maarifa na mikakati na tujue Kristo yu karibu waokolewe watu wengi. Na ndio jukumu tulilopewa. Tumepewa hilo. Na makanisa mengi ya leo yanaishi tu, yanahubiri tu, yani nazaria, injili za nazaria ambazo hazinimsaidii kwamba dunia hii ni kama ndo ukifa ndo mwisho wako. Nani alikuambia kufa ndo mwisho? Nani alikuambia injili kwamba ukifa ndio mwisho wako wa dunia, mwisho wako wa maisha? Nani alikuambia? Yani Biblia inasema lazima ipigwe parapanda na ndipo kutakuwa kikomo cha watu wote duniani wa mifumo yao. Menelewa, lazima uovu ukomeshwe, vifo vikomeshwe, mateso yakomeshwe, kila kitu lazima kikomeshwe. Kwa lazima tuelewe kwamba ili mwisho ufike, injili lazima ipelekwe kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo ninakualika wewe ambao unanitazama, ninakushirikisha, karibu tumtumikie. Kwa hiyo kuna namba hizo ambazo nimekuwa nikitumia, ninakusihi twende tukaichukue. Nimetumia gharama nyingi, ujue sasa nimechukua muda mrefu kutokana na changamoto za uchumi, huduma inayojitegemea yenyewe ndio changamoto hizo zikiongezeka. Kwa hiyo vyote hivi kukusanya, lakini bado nimepambana mpaka nimefikia hatua kwa kujinyima kufanyaje ili injili iweze kukufikia. Kwa ndio maana nikazungumza sasa, ninakualika na wewe ushare hizi baraka, tumtumikie Mungu kupitia hizo namba za simu ambazo ninakutajia sasa hivi hapa, ambapo unaweza ukatumia hizi namba za M-Pesa ili twende tukaiachilie kazi, tuisambaze kila mara. Unapofanya hivyo, manake unahubiri. Unaweza ukasema mimi siwezi kuhubiri, lakini unahubiri kwa njia ya fedha. Manake inapowafikia watu, inapoenda kutoka kama hiyo ona na vya mwabudu ilivyotoka, manake imezidi kufungua watu duniani. Na hizi nyimbo hazichuji, sio kama nyimbo, kama nyimbo unazo, ndio maana nakwambia sio nyimbo kama nyimbo. Unaweza sikia nyimbo kama hizo wanazotoa kila siku, wanatoa wiki moja imeshachoka, wiki mbili imeshachoka, wiki moja. Nyimbo zangu sio nyimbo kama nyimbo. Ndio maana zinahitaji muda, zinahitaji roho wa Mungu, zinahitaji maandalizi. Ndio maana unakuta zikisikika leo, mtu anajua kama hii nyimbo imetoka lini, anaulize swali kama hajawahi kuisikia. Kwa hiyo zimeendelea kuishi kizazi na kizazi na kizazi na kizazi. Kwa hiyo hebu fikiria, toka mwaka 2000 2012 ndio mwanzo wa kuachilia ya albamu ono unavyomwabudu katika mfumo wa audio. 2012, umenielewa? 2012. Sasa angalia hapo sasa, angalia hapo katika prokushani hizo, angalia katika prokushani hizo mpaka huu mwaka tunaangalia. No, 2013 ndio nikaachilia ono unavyomwabudu katika mfumo wa audio. Lakini angalia mpaka sasa hivi 2020 na ngapi. Lakini ukiipiga hiyo nyimbo leo, ni kama albamu imetoka juzi pale. Lakini piga nyimbo za watu wengine. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna utofauti wa maandalizi, usikilizaji wa roho wa Kimungu. Kwa hiyo ninakualika twende tukaihubiri injili. Cha Mungu kinaishi, na cha kweli kinaishi, hata kiwe kina upinzani vipi, kinaishi na kinadumu. Hakifi, hakichuji, kwa sababu kina nguvu ya Mungu. Neno la Mungu halichuji, injili ya kweli haichuji, inabaki pale pale. Kwa hiyo tumia hizo namba, ni 0688199370, hiyo ni namba yangu ya Airtel Money. Lakini pia unaweza kutumia namba kuchangia hii 0766998994, 0766998994. Hizo ndo namba zangu za kuchangia kuhakikisha injili iwafikie mahala popote. Usisite, ninakualika, Mungu akupe neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.